Kwa sababu tulivyokabidhiwa tumeshindwa kuwajibika. Lakini jambo jingine la wajibu ni pamoja na kuendeleza kazi kama nilivyosema. Lazima upange kuendeleza kazi ya Bwana. Kama ni wakili wa injili lazima uzae, uonyeshe kuna watu wameongezeka, kuna watu wamekuja kwa Yesu. Kama ni kanisa, ionyeshe kwamba ulikuwa na kanisa dogo, baadaye likaongezeka, watu wameongezeka, wamekuwa wengi, sasa unapanga kujenga kanisa kubwa. Mungu anafurahia unapokuwa wakili, unapoiendeleza kazi yake. Ndio maana hata alipotukabidhi katika bustani ya Edeni akasema zaeni muongezeke mkatawale. Samaki, ndege na kila chenye uhai mkakitawale. Maana yake mkiendeleze, kiendelee kukua, kukilindwe, kiongezeke. Tutajifunza huko mbele. Maana yake kuna vingine haviongezeki. Miji tunakata. Lakini alisema kila chenye wewe mkifanye nini? Mkilinde mkitawale, na anataka kiongezeke, sisi tunavimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tukiongeze kwa sababu uaminifu wetu, utendaji kazi wetu kwa bidii ndio unaozalisha ongezeko endelevu. Kama ni mzembe, kama ni mvivu, kama si mwaminifu, hakuna kitakachoongezeka. Zamani kulikuwa na, unaweza ukarudia darasa la saba hata mara saba. Zamani, siku hizi sijui. Imani enzi zile, enzi zetu zile, unaweza ukarudia hata mara tano. Unabadilisha jina tu. Unaitwa John Mapesa, unaweza kuitwa John Mabula. Mwaka unaofuata, kama hujisomei, unachukua kurudia ni fashion, utaendelea kushindwa tu. Kwa sababu kitu ambacho unakiweka katika kulenga ili kipate kuongezeka, katika wataalamu kina daktari, wataalamu wa mambo ya sayansi ya maendeleo ya jamii, Dr. Mchungaji Swea, wanaelewa zaidi haya. Sisi ni wachumi. Wanaelewa vizuri sana kwamba huwezi ukalenga maendeleo kwamba tutakuwa na kanisa kubwa kiasi hiki, tutakuwa watu 10,000. Unalenga kufanya hivyo lakini hufanyi kazi kwa bidii, na humo ndani hamna uaminifu wowote. Hamwezi mkafika. Na hata katika nani ya uchumi wanasema input, yani kichocheo cha uzalishaji ni lazima kiambatane na utendaji kazi. Utendaji kazi ulio bora katika kukibadilisha hicho kichocheo ili uweze kupata matokeo makubwa, si ndio? Utapataje matokeo makubwa kama kile kichocheo cha matokeo ambayo ni uwakili hakina nia ya kufanya kwa bidii, hakina nia ya uaminifu ndani? Huwezi. Kwa hiyo hata uwakili wetu utakuwa hauna maana yoyote, kwa sababu kama umelenga kupata matokeo makubwa hatutayapata. Kwa hiyo tunapoleta mafundisho haya, tunaleta mafundisho katika kujiweka kwenye mstari, kutambua juu ya wajibu.
wajibu wetu mbele za Mungu na nini ambacho Mungu anakitegemea kutoka kwetu ili yeye aweze kutupa baraka na kutuwezesha kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naje upesi na ujira wangu kumlipa kila mtu kutokana na kazi yake. Ni lazima tuwajibike, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa nguvu, tuchape kazi kwenye shughuli zetu. Kama una mipango ya maendeleo ya familia yako, lazima uchape kazi kwa uaminifu. Na sisi hapa kwenye kanisa, kama tuna mipango yetu, lazima tufanye kazi kwa bidii, kwa uaminifu wote, ili tuwe mawakili wema wa Mungu. Mungu anavyo vyote. Hata tukitaka tujenge ghorofa kubwa hapa, ni yake, ni yeye anavyo. Anaweza akaliweka hapa. Lakini ili liwekwe hilo ghorofa, anahitaji kuona uwezo wa utendaji kazi wetu kama mawakili wema, kufanya kazi kwa bidii, kuipenda kazi ya Bwana, kujitoa kwa ajili ya hiyo kazi, lakini pia kuwa waaminifu. Kuwa waaminifu katika kila tendo jema ambalo liko mbele za Mungu, analotaka tulitende kama mawakili wema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huu ndio uwakili utakaofafanuliwa baadaye. Lakini mimi nimeona nitoe mwelekeo wa nini kiko mbele yetu, tunachotakiwa tujifunze, tunachotakiwa tukifanye kwa ajili ya kazi ya Bwana iliyo mbele yetu, kwa ajili ya Ukristo wetu, kwa ajili ya kuwa wana wa Mungu, na kwa ajili ya kuwa mawakili wema wa Mungu. Tusipofanya hivyo, anakuja upesi na ujira. Hatutapata ujira. Maana tutakuwa tumeshaambiwa tutoe hesabu. Maana moja wapo ya kazi kubwa ya wakili ni accountability, kutoa hesabu, kutoa ripoti. Kuna watu ambao ni yani, kama unataka mkosane, mwambie atoe taarifa. Yani ni ugomvi, hayuko tayari kutoa taarifa kwa sababu hana taarifa, kwa sababu si wakili mwema. Ukimwambia kutoa taarifa ni majanga. Hayuko tayari kutoa taarifa kwa sababu si wakili mwema, hajafanya kwa bidii, si mwaminifu, hajatunza, hajakuwakilisha vyema, hajasema kwa niaba, yote haya hajafanya. Sasa mwambie, nipe taarifa sasa, mambo yamekwendaje? Ah mzee, unajua tulipofika tukamaliza. Hata hivyo yani kila sentensi inaishia katikati, yani hamalizi. Ndio unajua tulipofanya hivyo. Hata hivyo unajua, alafu unajua tulipomaliza tu tukarudi, unajua pia taarifa. Mtu kama unajua we ni wakili mwaminifu, taarifa jamani, toa taarifa. Hata Bwana Yesu alitoa taarifa kwa baba yake. Soma Yohana sura ya 17 yote. Anatoa taarifa, umenipa kazi, nimeifanya, nimeimaliza. Ninapotaka kuja mbinguni nawaacha hawa, uwalinde wewe na umoja. Anatoa taarifa. He was accountable. Sisi je, tuko accountable? Tunatoa taarifa zetu kwa Mungu. Kwa Mungu, najua ulivyonibariki, baraka hizo nilizitumia hivi na hivi na hivi. Huwezi, kwa sababu ulipobarikiwa nyingine zikaenda Amazon pub, nyingine zikaenda Singida huko, sijui kuna nani anamalizia ujenzi wa bati ukampatia huko, kasa amekupigia simu kwa lugha laini. Uwezo ukatoa taarifa kwa Mungu juu hizo baraka utazitoaje wakati utatapanya? Utaanza kumwambia Mungu, unajua nyingine nilimpa yule binti kumalizia ujenzi,
Hafu Mungu najua nilipo kwenda pale Amazon pabu ibidi ninywe kidogo na wenzangu. Unaweza kutoa taarifa hizo kwa Mungu? Unaweza kutoa? Unaweza kutoa taarifa hizo? We are not accountable. Si mawakili wazuri wa Mungu kwa sababu tunachopewa tutajifunza huko mbele, mimi na mende mende kidogo. Tunachopewa hatukitumii, si wa mawakili wema. Kwa hiyo ukiambiwa kutoa taarifa huwezi. Lakini nenda kwa ujasiri mbele za Mungu, nasema Mungu zile baraka ulizonipa, ninakushukuru kwa sababu ile sehemu nilikutolea zaka. Katika vile ulivyonipa nimekurudishia hiyo. Lakini ile nyingine niliona wanahangaika keyboard nikawapa. Alafu hii nyingine nimeiweka bank na hii nyingine ninajenga nyumba. Bwana asifiwe. Hapo unatoa hesabu kwa aliyekupa. Wewe ni wakili mwema, unatoa hesabu. Moja wapo ya sifa ya kuwa wakili mwema ni kuwa accountable, kutoa taarifa, kutoa hesabu ya kazi. Bwana tusaidie sana tunapojiandaa kuingia kwenye somo hili. Mimi nalipenda sana, ni somo nzuri. Kwa wiki zijazo tujifunze, tulielewe kwa undani kabisa. Ukishajifunza uwakili, masomo si zaka, sadaka, hiyo ni sehemu, ni unit, ni ka sehemu, ka section, ka somo la uwakili. Sasa tulibebe lote tuende nalo, ili tunapofika mwisho tumrudishie Bwana sifa kwa kutuinua, kutujaza, kutubariki na kutuelekeza kulijua somo la uwakili, na sisi kuendelea kuwa mawakili wema wa Mungu. Bwana awabariki.